Rais William Ruto ameahidi Wakenya kwamba atahudumia Wakenya wote kwa usawa bila kubagua hata wale ambao hawakumuunga mkono katika azma yake ya urais. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay alipohudhuria ibada ya Jumapili, Rais Ruto aliratibu miradi ya maendeleo anayolenga eneo la Nyanza kama vile umarishwaji wa kilimo cha pamba na uvuvi, na pia akasema kwamba atahakikisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio Raila Odinga wanapata heshima na taadhima wanayostahili. Musikwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Tunaheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta, tunaheshimu prime minister wetu Raila Odinga. Na hawa viongozi wetu ambao wametutangulia, tutahakikisha kwamba wako na heshima, wanapatiwa heshima yao wakati wanaendelea na kutusaidia katika viwango zingine za uongozi. Nimesema hawa viongozi wetu, elders wetu, hawa mniwaachie, nitawapanga kwa sababu ni wazee wetu, na nitawapanga kwa njia ya heshima, ndio nitawapanga kwa njia ya heshima. Ndio. Na hawa wengine ambao wamechaguliwa watafanya kazi na mimi. In this region we want to assure you that we will engage you on the basis of the politics of the economy. We want to discuss with you about our fishing. We want to discuss with you about our cotton. We want to discuss with you about trade for women and opportunities for the youth.